Ongezeko la magenge ya wahalifu na utumizi wa mihadarati ngali tishio Mombasa. Vijana wanakuwa wengi kila siku, wanaingia maskani kwa wingi, wanatoka mashuleni, wanakuwa na sisi, na zile nafasi za kazi ni chache. So lazima tutafute njia bunifu ya kuwasaidia hawa vijana ili wasiwe wanapata sababu ya wao kukaa bila chochote na pia hawawezi kujisimamia katika maisha yao. Harakati mbalimbali zimeanzishwa kurekebisha tabia ya vijana waathirika ili kurejesha uhusiano mwema kati yao, jamii na polisi, sawia na kuimarisha katika kukabiliana changamoto za maisha. Unajua janga la corona pia limerudisha watu nyuma kiuchumi kwa sababu biashara nyingi zimefungika. So watu wana shida zaidi. Kwa hivyo kama kuna wakati ambayo uchumi wetu ama vijana wetu wanataka kusaidiwa na wakati huu. Kwa sababu kabla ya corona ikiwa tulikuwa na vijana 6 hawana kazi, saizi ni 10 hawana kazi. So hii ni njia moja ya kujaribu kuwarudisha vijana katika zile hali zao ama kuwapiga jeki kidogo vijana. Kulingana na vijana, uwepo magenge ya wakali kwanza, wajukuu bibi na chafu za Likoni kunatokana changamoto za kimaisha, kukosa ushauri bora na vijana kutelekezwa. Kama wenzetu tunachoko group nao wanaume walikuwa wanajihusisha na kinda aina ya usherati, uhalifu, madawa ya kulevya. Sasa group kama hizi, misaada kama hizi ndio sisi tunahitaji, tupate kujiempower sisi wenyewe, tupate kujiendeleza kama vijana. Rashid Khan kutoka kikundi cha Red Ambassador Mvita Mombasa anasema ubunifu wa miradi, elimu, hamasisho na ushauri ndio njia kipekee ya kukabiliana na utumizi wa mihadarati na uhalifu kaunti ya Mombasa. Nguvu zetu tutaki kuzitumia kwenye uhalifu, bali tunataka kuzitumia kwenye kutafuta shilingi yetu. Wale wanaodharau hii miradi, mimi nitasema hawajielewi kimaisha na wala wajua wanatafuta nini maishani. Sababu mradi mdogo, mimi kama nilivyosema awali, unaweza kujiendeleza nao ukiwa na moyo na ukiwa na nia kwamba ule mradi utakusukuma mbele kimaisha. Bonfas Msangi, K24, Mombasa.